Odongo? Yeah. Relax, leo tunaongea Kiswahili. Epul mango, keri mango. Magota ngome wachogo, ikia kata Kiswahili. Tunamutisishe mbeji wako, shwali. Ogina, ebu dhumu Kiswahili. Chola baka wababa, bule. Hala baba. Hey, Odongo winche gikimama wacho. Ogina, kituwe ya kaifuri. Kata iniloe Kiswahili, gikiswa hindi achiel mi wacho no. Asai. Musa, inidong. Ebu ongea Kiswahili, dhumu Kiswahili. Biu ya mgambo, ikilia, jua kuna jambo. Hey, Musa, inirek, yani you are riek, riek, riek. Mambo bado. Chinya kagimu semu. Yes. Anyway, Indah. Imbe wachinua Kiswahili ile yenye unajua moka moja. Nimepanga maisha nawe, mama. Hey, Indah. Hey, imbe wewe pia you are riek. Nimepanga ushi nawe. Riek yani. Hey, sawa. Akanyo udejesi. Hey, aneno kuriek klasini ma unegecha kukunchu ugi Kiswahili. Kukieza kia pingi kanyo.